Rais Kikwete Watanzania watamkumbuka kwa mambo mengi. Ukichukulia kwamba ndio muda wake unaondoka toka ameingia madarakani ni katika ile katiba ya Tanzania inavyosema ni miaka 10 ambapo pasipotokea labda na tatizo endapo kifo kinatokea, Kikwete anaondoka ndani ya miaka 10. Kuna ule uhuru wa habari. Aliuachia sana uhuru wa habari, japokuwa kuna wakati mwingine kuna vitu vilifanyika kwa kufungia kama magazeti mawili matatu, lakini hilo kwa watu wa habari watakumbuka kwamba alikuwa yuko wazi sana, alikuwa yuko wazi na vyombo vilimzungumza sana, vingine vilimzungumza vizuri, vingine vilimzungumza ubaya. Namaliza kipindi changu cha kuwa rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwa kujiamini. Kwamba tupo vizuri. Pamoja na hayo, kazi ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo, mpango wa kuendeleza jeshi la mpango wa miaka 15 ya kuimarisha jeshi la ulinzi lazima iendelezwe ili kulifikisha jeshi letu pale tulipopakusudia. Kujifunza kupitia uongozi wa Kikwete wa Tanzania, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Wasifanye tena kosa la kuja kuchagua labda mtu ambaye watakuja kumkumbuka Kikwete kwa yale ambayo aliyafanya. Nalozungumzia sana ni uvumilivu. Kikwete amekuwa mvumilivu sana. Amekuwa mvumilivu, kasemwa sana, hilo kalivumilia. Kwa hiyo sasa tutegemee vitu gani? Tunategemea kwamba kutakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo na rais anayekuja sasa ajifunze uvumilivu na ustaarabu wa kuvumilia kero kutoka kwa mtu atakayeachoma madaraka na Kikwete. Kwa hiyo Watanzania watajivunia sana kwamba kulikuwa na rais ambaye alikuwa ameendesha nchi. Kumbuka kwamba kaendesha nchi ambayo kwanza alianzisha mchakato wa katiba mpya, jambo ambalo watu wamelishindwa. Yeye amekuja amelianzisha. Hii ni nchi yetu yote. Na ule msemo wake kila siku alikuwa anasema kwamba tunajenga nyumba moja. Kwa nini tunagombania fito? Sasa kwa hiyo na hilo katika uongozi wake kweli kabisa kwamba alikuwa anakupeleka kwamba huko tunapokwenda ni pamoja huko. Uwe CUF, uwe CHADEMA, uwe CCM, lakini tunaiangalia Tanzania kama sehemu moja. Kwa hiyo Kikwete alikuwa anakiangalia hicho. Na tunachoomba sasa anayekuja na yeye Aris tabia na upole wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anaondoka.